Changamoto ni kwamba hata hii area iko na watu wachafu wachafu, walevi walevi, majangili. Mtu kama mgeni akiingia atakitaka kununua kuja hivi akiwagonga macho kwao, hawezi ingia soko, anapiga bautan. Huyo ni mteja mmepoteza. Wateja wenye tunauzia hapa chakula, ukimpea chenja ingie tu hapo, chenji inaenda, chakula inaenda, nguo kiatu kwa mguu inaenda. Shukuru sana kwa hatua ambaye governor amefanya, Governor Kihika, kututumia waziri wa biashara ambaye anaitwa Mheshimiwa Kuria. Kweli amefanya kazi, ameact kwa haraka. Amekuja mbio na reinforcement wake, na tumeona kweli hiyo imebomolewa na nimeridhika. Sisi update ya leo vile tunaona hapa hivi vile mmekuja na mmefanya kazi, mmeshika doria, tumefurahia, ni kwa sababu tumeona sasa county government imeamuka kufanya kazi yake. Tunaona hata sasa maaskari wanajifanya ni kama wanafanya kazi, lakini zaidi ya yote tunataka kuona kama hizo vitu zimeondoka hapo kwa gate. Hata wakirudi saa hii ama dakika ingine, bado tunapeana report. Dawa ni wahame. Kuna kazi ingine. Dawa ni wahame. Na hata vilabu yenye mebaki katika hiyo environment ya soko, kama itadumisha adabu ya kutosha, watahama, sababu sisi tuko hapa kutufanya kazi, tuende na kitu nyumbani, si watuzuie kufanya kazi. Changamoto ni kwamba hata hii area iko na watu wachafu wachafu, walevi walevi, majangili. Mtu kama mgeni akiingia atakitaka kununua kuja hivi akiwagonga macho kwao, hawezi ingia soko, anapiga bautan. Huyo ni mteja mmepoteza. Wateja wenye tunauzia hapa chakula, ukimpea chenja ingie tu hapo, chenji inaenda, chakula inaenda, nguo kiatu kwa mguu inaenda. Sasa sisi tumechoka na hizo biashara. Tulikuwa na mwadhiriwa hapo juzi ambao hata sasa anaendelea kutibiwa. Kijana alishikwa kweli, tukaona kama sherehe inadumishwa. Siku mbili ndio huyu amerudi anauza pombe hapa. Sasa sisi tunataka kuona sheria ikitendeka. Kama sheria itatendeka, bado tuko nje tunapiga nduru. Okay. Kitu ambacho ningeweza kusema ni ya kwamba, by the way, nimeshukuru county government mara ya kwanza kwa kufanya reaction na waka act. Na ninajua hiyo ni ushirikiano yetu pamoja na chairman wetu wa soko. Na kwa vile tumefurahia kwa hiyo kitu ya kwanza ambayo wamefanya, tungetaka bado wachunguze hizo vileo ambazo zinaendelea hapa nyuma ya soko. Juu bado kuna wengine wako hapo ndio wamepewa leseni, wanafanya kazi, but ile pombe ambayo ilikatalika ambayo inaitwa pombe haramu, wamezificha ndani ya hizo pombe zao wenye huwa wanapewa. Sasa bado wangetembea wafanye uchunguzi kisiri na waone kama hizo vilabu zote ziko na, hata kama walipewa leseni, je, zinahalalisha kazi yao kwa njia mzuri. Wakipata kama hakuna, isikuwe tu ni hawa peke yao peke yake, hata hao waendewe na watafutwe, na isikuwe ati aendewe kupewa msomo ama warning, ibomolewe tu hivyo juu itakuwa funzo kwa hawa wengine. Juu mtu akiona kama mwenzake ameathiriwa, atajua ya kwamba kumbe hii kitu ni serious na inafaa tufanye nini, inafaa tuireactie kwa haraka. Sasa ningeomba county government, ni ukweli wamefanya kazi mzuri kwa kutuletea hao wana county na wakabomoa maskari ambayo wamebomoa. Tumefurahia kwa watu wenye wamefanya, kwa sababu hapo ilikuwa ni mahali pabaya, tena ilikuwa ni mahali ambayo tunaweza iita kama Sodom, na kama wameifanya hivyo tumefurahia sana. Ni hayo tu. Changamoto mko mnapata hiyo sehemu ni kama gani? Changamoto ambayo tulikuwa tunapata ni ya kwamba hakuna customer ambaye angeweza kupita kwa hiyo gate. Hiyo mlango hakuna mtu angeweza kupita. First wakiona wale ambaye wamekaa hapo nje kwanza tu kuiwaona, mtu anasikia tu kabisa ameogopa. Anasikia kama damu yake inakataa, kwa sababu hawakukua watu wa kawaida. Ni waizi, ni watu majango, ni watu wachafu. Walevi pia wenye wamesha kunywa hapo, wamelala hapo chini, pametabikwa, yani hapa kukua mahali pazuri. Sasa ilikuwa inaogopesha hata wateja kupita hiyo njia. Ya pili, hata sisi kama wana top market, watoto wetu waliathirika hapo. Unapata kama unatuma mtoto sokoni akuje auze, anashikana na rafiki yake, anaenda anakunywa hapo mara moja. Akirudi sasa anafunga tu samaki tatu, samaki mbili, juu sasa ile kitu ambayo ilikuwa inawekwa kwa hiyo pombe hatuielewi. Kwa hivyo changamoto ambayo tuliona hapo ni mingi sana. Hata ungepata hawana aibu,
baada ya kulewa wanashikana hapo, wanafanya matabia ambazo kama wewe mzazi hata utaki upige macho mara moja. Kwa hivyo tumefurahia. Mimi upande yangu kama mwana soko, mwana biashara, mama mwenye amekaa hapa zaidi ya miaka 18, nimefurahia kwa hatua ambayo Kihika amefanya na watu na waziri huyo wa biashara ambaye anaitwa huyo mzee mwenye alikuja hapo. Tumefurahia na yeye amefanya vizuri. Yes. Shukuru sana kwa hatua ambaye governor amefanya, Governor Kihika, kututumia waziri wa biashara ambaye anaitwa Mheshimiwa Kuria. Kweli amefanya kazi, ameact kwa haraka. Amekuja mbio na reinforcement wake na tumeona kweli hiyo imebomolewa na nimeridhika. Mimi kama mimi, unajua sio wote wanaweza kuwa wameridhika, lakini mimi ambaye nilikuwa ninalilia hapo, nilikuwa ninaiita Sodom, nimeridhika, lakini nimeendelea kushukuru sana mheshimiwa wa biashara Bwana Kuria. Nimemshukuru sana kwa kufanya hiyo kazi na kuact kwa njia ya haraka. Na isikue ni hapa peke yake, wazunguke, sokoni ni mingi, hata ile ya wholesale, ile ya chini, ile ya wakulima. Maybe hapo nyuma pia kuna kazi zinaendelea vibaya. Labda wamekuwa wakilalamika. Atume watu wafanye uchunguzi. Wafanye uchunguzi na akipata ya kwamba hiko act jinsi ame act haraka upande hii. Achukue hatua haraka jinsi amechukua upande hii yetu. Mimi nimefurahia sana kama mwanabiashara. Na Mungu ambariki. Najua sasa kitu ambacho itaendelea, arudi bado kufanya uchunguzi. Juvileo bado zimebaki hapa nyuma. Na maybe wanafanya kwa njia ya siri. Labda hii nilikuwa inaifanya kwa njia ya hadharani bila adabu. Sasa hao wenye wanafanya kwa njia ya kisiri, wenye wamepewa leseni, tafadhali waendewe wafanyiwe uchunguzi, na ikipatikana ya kwamba wako nayo hizo vileo ambayo ni sumu, hizo za haramu, hizo pombe za haramu ambazo ni sumu, wachukue hatua kwa haraka. Ni hayo tu. Mfanyibiashara wa Top Market, kitu ambacho naweza sema ya kwanza ni kwamba tumeshukuru sana county government na ile hatua ambayo wamechukua kwa haraka. Hata ya kwanza hatukukua tunaamini ya kwamba wanaweza chukua hatua hiyo, na tumeshukuru sana governor wetu pamoja na wana municipal wanyo wanafanya kazi county ya municipal. Tumewashukuru sana kwa hiyo kazi ambayo mumefanya kwa haraka, kwa sababu kwa kusema ukweli hapa palikuwa pamekuwa sasa mahali ambayo sasa hata haiyuti mahali pa kuuza pombe. Ilikuwa imeshirikiana mpaka na ngono ndani, zile vitu mbaya mbaya, na hawaezi angalia hata miaka ya mtoto mwenye anafaa kupewa pombe na mwenye hafai kupewa pombe. Au ilikuwa ni bora umefika hapo wewe unapewa, mtoto unapata ni mtoto mdogo mwenye miaka yake haijafika na analewa. Mtoto ni mdogo na anapewa pombe ambayo haifai. Sasa tumeshukuru kwa hiyo kelele ambayo tulipiga last Monday, na kweli hatua imechukuliwa kwa haraka na tumefurahi sana sana sana. Mimi kama mwanabiashara wa Top Market, mfanye hiyo kazi na muwe mkiwa muna react haraka hivyo jinsi mumefanya leo. Sasa mkuwe mukifanya hata kwa zingine. Wakati ripoti imefika, fikeni kwa ground, muone ni nini imefanyika, mbona kelele imepigwa, jinsi mumefanya hivyo. Na tumefurahi sana. Thank you.